Love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain. Oh, love and pain. Nilikupenda baby, kipi kikafanya uende, yani umeniacha niko lonely, lonely. Nilikupenda baby. Love and pain, love and pain. Love is so pain, this love is so pain, very painful. Love is so pain, oh love and pain. Dumba, Dumba, we Dumba, we Dumba. Kulikonte? Yangu nasikia nimetoka kuzunguka nyumba nzima. Mkwangu nalala sana. Ndio tukaibiwa hivi. Ni hata sijasikia. Yes, unalala sana mke wangu. Huko kote nimezunguka nyumba nzima. Nasikia vishindo kukiki. Hata. Wao nimekuita muda mrefu na una kimya. Ni kweli nilikuwa nje mke wangu. Nilikuwa nasikiza vishindo lakini hamna kitu mke wangu. Labda pengine atakuwa vijana tu bwana. Yule lazima tusilale tu kama vile tumekufa. Tutaibiwa mke wangu. Allahu Akbar. Halo. Wanasema na usingizi wa kisungura. Jana natoka. Naenda kufanya mishi zangu. Na nyata wisa. Na karibia kufika tu. Dumba. Bas. Na maana hajalala jana ule. Ameniona au amenishtukia? Sijapata majibu vizuri. Ila nitajua nitaendelea kitu gani. Ila huyu binti lazima nitekeleze jambo langu. Nasika nikakaa na mzigo mtoto huyu. Afu mtoto yani yuko safi. Ila najua dada yake lazima anatengeneza mazingira ya hivyo. Kwa sababu huyu ni mkubwa, alafu mtoto amependeza. Kwa vyovyote lazima atakuwa hivyo wote. Sasa huyu bila shaka atakuwa ananichunguza. Lakini mimi ndo Dumba. Nitajua nifanye nini. Yaani jana kukosa kumuongopea kwamba kuna siku nawezi kunini. Shida. Afideki afikipa. Ngoja.
love and pain, love and pain, oh love and pain, love and pain, love and pain, love is so pain, please love is so pain, very painful. Love so pain, oh love and pain. Mbona haraka vipi? Yaani shoga yangu, unavyoona kuna mgonjwa kanasa, nataka nikamtibu. Si unajua kazi yangu sio shida zangu. Siku zangu ikei ni swa zangu. Unavyoona nimetoka nyumbani kwenu sio muda mrefu sana. Nimepiga sana dada yako. Ameniambia ulinda. Sokoni nimeenda kununua vitu tukapike huko maana njaa inaniuma hatari. Umeshaanza kujua mje shoga? Shoga yangu nishaujua, dada kanitembeza huko koti. Kwa huku ninakuja tu hata mwenyewe naemea vitu narudi nyumbani. Ajihangaisha hata kunisindikiza. Sawa, hata mimi naona kweli umeujua mje. Sasa shoga yangu, kuna kitu nataka nikwambie shoga. Kitu gani hicho shoga yangu? Kilichomkuta dada yako mule ndani. Umeacha. Dada yako kwenye ndoa shoga yangu. Ile ndoa imeingia kidudu mtu. Yaani hicho kidudu, sijui kipanzi, sijui kimenga, sijui kitu gani. Mbona imeingia sehemu sipo? Anaitikisa ile ndoa. Mule ndani unavyoona hawana amani. Sasa huyo mtu aliingia kwenye hiyo ndoa. Mbona kaya kanyaga? Mimi jinsi nilivyo kutoa sikio. Sio shida zangu. Kumtoa mtu mkiganja sio shida zangu hizo. Yaani safari hii sitolifunia macho. Nitapambana na shoga yangu kindaki mpaka tujue huyo mtu nani na kwa nini anailibutoa. Na hisi anataka atolewe kichwa, watu tuende jela, wengine waende mochwa. Basi sawa, kwa unaelekea wapi huku? Ndio umesema unaenda kumtibia mgonjwa. Mimi nawahi, naenda kumwahi mgonjwa huko. Dada anaongea huyu. Sasa kama usokijua, usichokijua, mimi ndo kitunguu maji. Na shemeji hapa kashanasa. Kwa hiyo sasa Kazurure huwezi kumuona kitunguu maji hata siku ile hata siku moja. Kwa hiyo shemeji yangu akifishaka kwenye mkono wangu nikambebea kitu hiki hapa. Nahamia kwako. Mabwana zako wote wanakuja mkononi mwangu. Huna cha kujilingisha wewe hapo mtu wa kike. Mimi ndo Zainabu. Hodi. Wenye nyumba wenyewe. Karibu. Hodi. Hey, baba huyo. Karibu. Asante. Baba karibu kae. Asante. Karibu sana. Asante. Karibu baba. Asante. Za nyumbani? Salamu. Shikamoo. Marhaba, mjambo? Tunamshukuru Mungu tuko salama. Lakini usalama wake sio alivyo. Ndio. Nashukuru kweli nilipokuona pale. Kwa sababu kila nilikuwa nikiwaza kuja nyumbani kwako, nilikuwa na mambo yananibana na shida. Lakini mzee wangu mimi nina matatizo makubwa sana na mume wangu. Na unajua wewe ndo kama mzazi wetu. Sawa. Wewe ndo ulokuja nyumbani kwetu. Sawa. Ukaja kwa ajili ya kuwa mshenga wangu. Mpaka mimi nikafanikisha jambo la kuolewa na Dumba. Mpaka leo niko hapa, yote ni juhudi zako na nguvu zako baba. Lakini sasa hivi mume wangu baba amebadilika sana. Dumba. Yaani amebadilika kiasi kwamba sio yule Dumba ambaye ninamjua mimi. Sio Dumba yule wa zamani ambaye nimemzoea. Sasa hivi mume wangu ananisababishia maumivu makubwa sana. Mpaka najuta jinsi gani
ninavyompenda mpaka ananifanyia kiasi hiki. Mume wangu baba amebadilika, amefikia hatua mpaka akuwa na wanawake wengine nje. Amefikia hivyo? Yaani baba wewe acha. Tumba yule wa zamani sio wa sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana mzee wangu uongee naye, umwambie anayoyafanya sio mazuri, basi ajaribu hata kubadilika kidogo. Na hivi saa hizi hapa nyumbani tuna wageni, na mdogo wangu yupo hapa ametoka kijijini. Sitaki ayaone haya mabadiliko ya shemeji yake, mwisho wa siku akapata ya kusimulia huko kijijini kwetu. Si unajua mwenyewe babangu. Kwa hiyo ndo hayo babangu, nilikuwa naomba uongee naye Dumba, nakuomba sana. Sawa, mimi niachie, mimi nitaifanyia kazi. Dumba amekuwa hivi, kwani anatutia aibu? Yeye ndio mimi, alikuja kwangu kuniomba, mimi ndio nimemsimamia harusi yake mpaka mambo yanakuwa hivi, mpaka wewe anakuoa tena, hapo anakuja na mambo kama hayo. Huyu mtoto kwa nini anatutia aibu? Mimi bwana, niachie mimi, mwanangu, nimesikia ulivyoniambia, hiyo nitaifanyia kazi. Mimi Dumba nitakaa naye pamoja, tutakaa chini, alafu mimi ataniona mimi nani, kwa sababu hii aibu, anatutia aibu. Sisi hamna namna, yeye mwenyewe ndo kaniomba mimi nije kuzungumza na wewe, mpaka wewe kakupata, mpaka tumefanya harusi, nimesimamia mimi mmoja mpaka leo tena nataka kututia aibu. Kwa nini? Kwa hiyo mwanangu, mimi nitalisimamia hilo, niachie mimi. Hakuna jambo la mwanzo lisiokuwa na mwisho. Wewe kaa kimya kama hivyo umeniambia, mimi nitayamaliza hayo. Mimi Dumba nitaonana naye nitayamaliza. Lakini hapa kuja kwangu hasa yule mtoto, kile kitoto kile kicheche kile, leo ninakwenda kukitimua, kwa sababu leo kila siku akija yeye ananiangalia, mara hivi, mara ninakwenda kuchukua hivi, mara nakwenda kwa jamaa kuchukua hela yangu, mara hivi, mara hela ya mchezo, mara nini, lakini hakuna chochote. Mimi ananikalisha pale mpaka saa 12 mpaka saa ngapi, nakwenda pale mpaka ninasinzia. Mzee wa watu naondoka, simuoni. Kumbe yeye ananichungulia hivi, akiniona anakimbia, ananichungulia, akiniona anakimbia. Mimi napata taarifa zake, lakini leo mimi nitakula gari pale hata saa 10 ya usiku, mimi mpaka nimuone. Ataporudi, atakiona na bwana yake, aturudi nani, mimi namtimua pale nyumbani kwangu leo. Kwa mpaka leo hajakupa hela yako? Hajanipa mwanangu mpaka leo. Hajanipa. Yule mtoto. Kwa hiyo mwanangu, mimi ngoja niende nikamalize uzia. Sawa baba, karibu. Asante sana. Haya baba, karibu sana. Asante sana. Wewe siku gani? Wapi tena hiyo? Unaondoka tena, mimi nimekuja kuna nini hapa kukufumua uondoke zako bwana. Unakaa tu hapa bure bwana. Namna gani bwana? Wewe mtoto vipi? Leo ndio nimekufuata leo, utoe vyombo vyako, utoe uondoke zako bwana. Kila siku unanipiga chenga, mara huku vipi? Baba mwenye nyumba, nimekuelewa. Njoo kwanza tuyaongee. Unanipeleka wapi? Mambo kupelekana huku uani huku, unanipeleka wapi mwanangu? Tuongee kwanza vizuri. Unanipeleka wapi? Unaniita kuchemba? Kuhama lazima. Wewe kuhama lazima bwana. Kila siku bwana unamaya huku mara huku, unaniita chemba, unataka kuniambia nini? Kuhama wewe lazima kwenye nyumba hii. Wewe mjanja, leo nimekukamata. Lazima uhame. Babangu mwenye nyumba, unajua kwenye ile notes yako ulinipa, ulikuwa unanipa pressure. Nikajua tena upo serious hivi niame kwenye hii nyumba. Kumbe uniandikia kabarua kazuri kwenye vikopakopa, maandishi na mwandiko mzuri. Kumbe ulisomaga zamani, lakini unajua kuandika vizuri. Unanifurahisha sana kwa kukuonyesha kwamba kweli mimi na lengo na wewe. Hiyo barua yako ninayo. Sawa. Natembea nayo. Nairudisha kwenye handbag yangu. Na kuahidi. Nipe squeeze. Ndio.
jibu lako nakupatia. Sijui umenielewa? Usijali, unajua tena. Wewe, usiwazi. Hizi nitakulia jibu lako. Wewe rafiki yangu, mambo hayo ingekuwa tangu zamani namna si tungemalizana namna hiyo. Unaruka ruka. Mtu mzuri kama wewe wakutulia tu, wakula mambo. Wakula nini na hivi? Mayai tu nini, chips nini. Majumba mawili mimi. Sasa wewe kama mimi matumizi, nyie ndio wakutumia sasa. Nyie ndio wakutumia. Lakini hata hivyo unifikirie, mimi nakwenda nyumba ya bondeni huku, nakwenda kuangalia wapangaji na nini, alafu wewe mwenyewe usiku utakuchukua utakwenda nyumba ya bondeni huku utambaa na nini hivi. Siku tunakwenda wewe una wasiwasi gani bwana? Gari iko kabisa gari bwana. Haya usijali. Wewe nini bwana? Sijali, siku mbili hizi nitakupa. Nakupenda. Hivi jiangalia ulivyo. Nilikuwa najichekesha tu hapa ili nikudanganye. Unakaa haya. Hivi mzee huyu ulivyo. Nitakuweka wapi? Mimi ndo Sikuzani. AK Nesi wa zamu. Mimi napenda wanaume fulani hizo wenye vidari, wenye six pack. Hivi kwa wewe ulivyojiishia. Afu nilisahau. Kumbe unaumwa limonia. Haki ya Mungu. Utakuja kunifia kifuani wewe. Hebu muangalie kwanza jinsi alivyo. Eti nakupenda, nitakurisi, naomba uwe mama mjengo, ukae kwenye nyumba zangu zote nitakurisisha. Kama una kazi siwagea watoto yatima huko. Shenzi, angalia alivyozeeka. Oh, love and pain. Love and pain. Life is so big. These lives so big. Very painful. Love is so pain. Oh, love and pain. Mdogo wangu. Niambie dada. Kabla hujaenda huko sokoni, kuna jambo nataka umshauri kwanza. Jambo gani? Yaani nataka tusaidiane kabisa kimawazo ili tujue tunafanyaje. Nikwambie jinsi shughuli yako ilibadilika hivi. Sasa basi, nataka unisaidie kimawazo, maana siku hizi shemeji yako ni amebadilika haswa. Usiku muda wote yuko busy na simu. Sijui ndo anawasiliana na huyo kitunguu maji wake. Tena kinachonishangaza zaidi, mume wangu sio kawaida yake. Sasa hivi hadi nafikia hatua ananitoroka chumbani, anatoka nje. Tena ungeachana sio busy tu, busy na hisi na huyo kitunguu maji wake. Maana muda wote nakwambia yuko busy. Sasa mimi nataka uniambie. Hivi mdogo wangu, mtu kama huyu mtu alioingia kwenye ndoa yangu, maana naona anataka kuniharibia kabisa dila nzima ya maisha yangu. Na mimi kama unavyojua mume wangu nampenda haswa. Yaani tena nampenda kabisa, sasa asije kanipa maumivu ya mapenzi kwa sababu ya wewe mwanamke wake aliompata. Ungekuwa wewe, ungemfanyaje huyo mtu mdogo wangu? Dada hapo. Kwanza mimi huyo mwanamke huyo ningekutana naye mimi ndo kanifanyia hivyo. Kwanza asingepumua. Kwanza tungepigana. Kama ana nywele nishakokota nywele zake. Kama ana silaha yote ile ninamchana na viwembe. Wewe si mpole. Niachie mimi, tutamfuatilia mpaka tutampata. Kwa sababu kama swala la mtoto tumeshahangaika sana. Mimi na mume wangu wote tulikuwa tunashirikiana. Na aliniambia kabisa hawezi kufanya chochote kile kitu kibaya. Lakini sasa hivi cha kushangaza huyu kitunguu maji ndo kamzuzua mpaka kamfanya anazidi kuchanganyikiwa mume wangu. Sio ndo kamdanganya na huyo mtoto, sio kamdanganya na nini? Yaani mume wangu sasa hivi amebadilika. Ila mimi nataka unisaidie kitu shoga. Mimi ninachotaka sasa hivi shemeji yako ukimwona na ongea na simu ya mtu yoyote, naomba umfuatilie. Ukimwona iko busy na simu yake, yaani naomba umfuatilie, naomba ujitahidi ili tumjue huyo kitunguu maji ni nani. Basi usijali. Mimi nitamfuatilia sasa hivi, yaani shemeji yangu mwanzo mpaka mwisho. Wewe mwenyewe utagundua. Na nitakachokuta chochote kile ambacho hakieleweki, lazima nikwambie dada, ni kuna 1 2 3. Maana tunapoelekea shoga yangu. Mbona makubwa anapokufanya hivyo?
Mtu anachati mpaka saa 8 usiku. Basi dadangu, mimi ngoja niende sokoni. Haya sawa, maana mimi siku hizi hata kutembea naona aibu. Yaani najisikia kama vile mume wangu kanivua nguo zote ni kuchi. Bila shemeji sasa na kufanya vitu vibaya jamani. Angekuwa anasema jamani hata ile huruma inakuwepo. Basi dada, ngoja mimi niende. Haya. Mambo Poa, mzima. safi. Unaitwa nani? Naitwa Zainabu. Mimi naitwa Morris. Wewe ni mwenyeji kwa maeneo? Mimi hapana, kwa kweli sio mwenyeji. Nyumba gani ambayo unakaa? Nakaa huku. Nyumba zako eh? Okay. Na mimi mwenyewe nakaa hii mitaa, so mbaya kama ukinipa namba yako ya simu. Next time tutapata muda. Sijatembea na simu kwa kweli. Mbona. Morris. Mambo. Morris. Hii buza yote wanajua kabisa mimi na wewe tuna mahusiano. Sasa imekuwaje? Hivyo dem vipi? Unaona nichukuliaje? Unakuja unaongea sana, unabwata, unahisi kama unaniweza. Hivi wewe si uliongea juzi pale kwamba bwana sijui Morris kidogo tu sijui nini na nini. Uliongea shit sana ukanidhalilisha sana. Si umeelewa eh? Leo hivi vipi unanikuta na mchumba nini na vimba hapa, dakika mwisho unakuja unatema shit, ndio nini? Wewe unapenda kuniingilia kwenye anga zangu? Sikia. Sitaki mazoea. Next time ukikutana na mimi kwenye vitu vyangu, pita kule na mimi nipite kule. Si umeelewa? Kwanza so vitu vyangu. Zile zilikuwa tamaa tu, nimebutua on time. Yakatokea. Kuna vitu ambavyo nastahili. Check mtoto, nyama nini? Hata kama ungekuwa na mimi, angalia zigo unalionaje. Check nyama hizi. Mimi nawe wapi na wapi? Vipi mambo gani tuna? Mimi ngoja niondoke. Tutaonana baadaye. Poa. Umeona sasa? Na mambo gani unafanya? Sikia. Mimi naomba kuanzia leo ukikutana na mimi mtaani, pita hivi na mimi nipite hivi. Si umeelewa eh? Love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain. Oh, love and pain. Love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain. Oh, love and pain. Nilikupenda baby, ipi kikafanya uende, yani umeniacha niko lonely. Nilikupenda baby, kipi kikafanya uende, yani umeniacha niko lonely. Baby, oh baby, love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain. Oh, love and pain. Love and pain, love and pain. Love is so pain,
These lips so bad, very bad, love so bad.